Makosa matano ya kifedha ya kuepuka kwa kila kijana. Hello, karibu tena kwenye platform yetu na leo tutazungumza makosa matano ambayo kila kijana lazima yaepuke kama anataka kufanikiwa kwenye eneo la kifedha. Kosa la kwanza ni kuishi bila budget. Kama kijana kukosa bajeti ambayo inakusaidia kukuambia mapato yako na matumizi, itakufanya uishi maisha yako yote bila kuwa na jibu la swali kwamba fedha zako huwa zinakwenda wapi. Kama kijana lazima uwe na bajeti ambayo inakusaidia kujua mapato na matumizi ili kusaidia kujibu swali fedha zako zinakwenda wapi, lakini pia ikusaidie kujua namna gani ambavyo unaweza ukawekeza na namna gani ambavyo unaweza kufanikiwa kifedha. Kosa la pili la kifedha ambalo kila kijana lazima aliepuke ni kutokuweka akiba mara kwa mara. Ukweli ni kwamba jalishi kiwango gani cha fedha unakipata, kuna kiwango kidogo ambacho unaweza ukakitumia kuweka akiba na ukaendelea kuweka akiba kubwa zaidi kadri ambavyo kipato chako kinaongezeka. Moja ya kosa vijana wengi wanafanya na ambalo kama kijana inabidi uliepuke ni kusahau kabisa kuweka akiba na kumaliza hela zao zote kwenye matumizi, wakati mwingine hata yasiyo ya lazima. Kosa la tatu la kifedha ambalo unatakiwa kuliepuka kama kijana ni kukosa malengo kwenye maisha. Ukweli ni kwamba kama unajua unakokwenda huwezi kupotea njia. Umenisikia mara kadhaa nikisema hichi kitu. Kama hauna malengo ya kifedha ama hauna malengo ya kimaisha, unakosa hamasa ya kuweka hela, unakosa hamasa ya kuweka akiba na wakati mwingine unakosa kabisa hamasa ya kufanya mambo yako ya kiuchumi. Kwa hiyo kama ni kijana, epuka sana kuishi maisha bila malengo, kwa sababu ni sawa na mtu ambaye anaishi lakini hajui anakoelekea. Kosa la nne la kifedha ambalo kila kijana anatakiwa kuliepuka ni madeni. Ukweli ni kwamba kuna mikopo ya aina nyingi, lakini usipokuwa makini na aina ya mikopo unayochukua, unaweza kujikuta unatumia maisha yako yote kwenye madeni. Hivyo kama kijana lazima ujitathmini na uhakikishe unachukua mikopo ambayo inaweza kurejesheka, lakini mikopo ya faida, mikopo ambayo utaitumia kwenda kuwekeza kwenye assets na sio liabilities. Kuna video nyingine nitaweka hapa, utaiona tofauti ya asset na liabilities. Lakini kama kijana lazima ujitahidi uepuke madeni. Kosa la tano na la mwisho la kifedha ambalo kila kijana anatakiwa kuliepuka ni kuwa mjinga kuhusu masuala ya kifedha. Ukweli ni kwamba tunaishi kwenye zama ambazo maarifa ndio mtaji mkubwa. Kutoka kwenye zama za mawe tukaja kwenye zama za chuma, na sasa tunaishi kwenye zama za taarifa. Mwenye taarifa ndiye anatawala. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa kwenye swala la kifedha, lazima uwe na taarifa nyingi za kifedha, lazima pia uwe na uelewa kuhusu mambo tofauti tofauti ya kifedha kama namna ya kuweka akiba, uwekezaji, lakini pia lazima ujue namna ya kuepukana na madeni. Na kwa content za aina hiyo unaweza ukahakikisha unatufollow na unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ili usipitwe na aina hii ya mafundisho ambayo tunayaweka kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. So this is Magala Jayala.